watatu. Watatu wanaitwa Arab Mashamba. Watatu wanaitwa nani? Mnajua jina lake lingine ni nani? Ni nani? Ni nani? Anahusishwa na mauaji ya Jacob Zuma. Katika nchi yetu ya Kenya kuanzia hapa Garissa kila choo imeandikwa aliyekuwa Jacob Zuma ni nani? Ruto. Nani? Ruto. Sema mimi wananchi wanajua. Tunajua. Akitembea hapa ukimleta hapa wakati walikuja hapa akiwa kwa ndege alikuwa anauliza pilot na ile shamba ina mtu ni ana. Kuna na mdanasteni kuongoza Kenya. Wanne. Itokuwa ni stokoi.